Kweli. Mimi nataka kushukuru MPs wote wa ODM. MPs wote wa ODM na wale wanakuanga na Rudinga. Mungu abariki nyinyi wakina Junet, Mbadi, Upio Wandai, James Aguilo Rengo, akina Tandi, Uchilo Uda yako Mbogo, Gladys Wanga. Hao watu wote kweli mnakuanga na roho. Kwa sababu kama nyinyi hii kitu ambayo imefanyika leo kuimpeach Gachagua, wengine wimpizi wengine wanalia machozi kutoka Mount Kenya. Wao ni siku moja tu hivi eti wanalia. Wewe na tena supporters wa Rudinga Kenya mzima, yenyewe nimewasalute. Mnakuanga na roho. Nyinyi mmeanza kufanyiwa madharau since independent. Na mnalia kama mmejificha. Sasa zile mnachekwa live. Kumake it worse eti wa mchomba anakuja kusema na mdomo yake ya kwamba Gachagua anafaa kuwe hero, eti celebratiwe, eti Gachagua alikuwa anapigana extrajudiciary killings, alikuwa anapigania mambo ya ubomwaji wa manyumba, eti alikuwa anapigania Dani, eti alikuwa anapigania ile vitu zinafanyika na serikali. My friend, nani wa mchomba, umeona Wakenya ni wajinga? Unafikiri sisi ni wajinga? Extrajudiciary killings iko watu wameuliwa Kenya kuliko Wajaluo, iko watu wameuliwa Kenya kuliko supporters wa Rudinga, iko watu wameuliwa kuliko hao. Unaona? Raila ameongea mambo ya judiciary nini? Extrajudiciary killings miaka ngapi? Kwa nini watu waje celebrate yeye? Unaona? Raila ameongea mabaya ya serikali miaka ngapi? Kwa nini watu waje celebrate yeye? Watu wa Rudinga wamekuwa frustrated na kushikwa na kutochiwa mara ngapi? Kwa nini watu waje celebrate hizo watu? My friend, Kenyans were not fools. Sisi wajinga, na kuna siku Kenyans watakuwa wajinga. My friend, isikuwe ya kwamba mkuki ni uchungu kwa nguruwe na si uchungu kwa nguruwe na ni uchungu kwa binadamu na si kwa nguruwe. Uongo. Hazile vitu zinafanyika kwa supporters wa Rudinga vibaya, muna celebrate, muna sherekea. Leo eti Gachagua kuimpichiwa, hasa mnakuja eti ya kwamba mnataka kuwave eti kuwave nini ya Wakenya. My friend, the same Gachagua alisema ya kwamba Rudinga ameenda jivanji. Eti anasema serikali mbaya wamemwekea mtego. Eti huyo mzee wa mganga tutamake sure atatoka kwa nini? Atatoka kwa nyumba. Nakumbuka akisema ya kwamba Rudinga amejifanya eti ameenda hospitali na wamemshinda. Eh? Wamchomba. Hizi vitu ni nyinyi wenyewe mmefanya hii Kenya kuwe hivi. Unaona? Tusikue ya kwamba watu wetu wameuliwa kuanzia Bibi Pendo. Watu wameuliwa wengi. Election ya cost of living. Watu walikuwa wanapigwa risasi, mlinyamaza nyinyi wote. Hakuna mtu mlikuwa mnaongea. Kwa sababu hiyo kitu ilikuwa na huwa supporters wa Rudinga, ilikuwa na huwa Waluya, Kisi, nini, Kamba na kina nini. Hamkuwa mnaongea. Leo sasa mnasema eti watu wa celebrate Gachagua juu ya nini? Juu kuongea juu ya mlima. My friend, Kenyans lazima wajue ya kwamba nyinyi msikwange ya kwamba mnaona nyinyi wengine ni binadamu na wengine ni nini? Ni wengine si binadamu, wengine ni nguruwe, nyinyi ndio binadamu. My friend, na mimi nataka kusema ya kwamba mimi hata nikipelekwa cell, mbunge mmoja ambaye anafanya kwa Gachagua ndio alituma vijana wakuja kunipiga cell. Hiyo ndio inafundisha wengine ya kwamba sasa zile kwa power. Power ni mabati, ikitoka imetoka. Leo hao wabunge ambao walikuwa wanafanya hivyo, leo watakuwa wapi kesho? Unaona? Hasile kwa ofisi ya mtu usifrustrate watu in the name eti uko na ofisi kwa president ama kwa deputy president ama kwa governor ama kwa MP. Juu kesho huyo mtu atakosa hiyo power. Nujui wengine watafanya nini next. Raila Odinga akitaka kuuliwa pale risasi 14, nani alitoa order huyo Raila Odinga apigwe risasi gari yake? Sio Gachagua. 14 pale jenga. Unaona? Raila akitaka kuuliwa 14 bullet plus matiagas wanapigwa ndani. Watu wakisema huu mzee wa nini amezoea watu hauliwe. Eh? My friend, wewe unafikiri watu wetu watu ODM na supporters wa Rudinga Kenya mzima wamefeel aje? Hata wale wako nje wamefeel aje kwa hizo miaka zote akifanyiwa madharau? Raila akikuwa frustrated mpaka kaanguka mapua yake kinini hapa. Mlicheka aje kwa social media? Raila Odinga amebebwa amepelekwa nyumbani. My friend, Kenyans lazima waache kupiga kura na emotions na kuchekelea watu wengine. Na mimi nasema na siogopi kusema,
mimi kwa ile wakati alibeba vijana kwa kitumia mbunge ambao alikuwa anafanya kwa ofisi yake, eti wapeleke kwa gas kwa Raila Odinga, eti waende wa frustrate mama huko kwa nini? Mimi sisi wadanganya, mimi nimefurahi. Unaona? Le, mimi nimefurahi kusema ya kwamba Gachagua alisema ya kwamba World Kenyans ni shares. Yeye amechukua share yake, wacha aende mwingine akuja achukue share aende. Unaona? Kenya ni Kenya ya kila kabila. Ukabila na nini na madharau ambayo mmeweka nayo Kenyans, that's why msiwaone ya kwamba nyinyi mkifeel hiyo pain, kila mtu ana feel pain. Mimi nimefurahi. Na mimi nasema ya kwamba kwa hizi kwa mradi zote Ruto amefanya, leo ndio Ruto amenifanyia mradi ya kwanza, mradi mzuri. Hata ametengeneza barabara dani kue ifanye nini? Mimi bora Gachagua ameenda home. Mimi na supporters wa Odinga wanafaa wafurahi kwa sababu sasa hivi tungekuwa na Raila. Raila alikuwa nauliwa. Unaona? Akitoa orders kama Moi Gachagua sijui alikuwa wapi. Oginga Odinga, Raila Odinga alikuwa anashikwa na nani na Uhuru Odinga. Oginga alikuwa anatoa Uhuru na anasema, anaambia Moi, kijana wa udongo, huyu kijana yangu wachana na yeye. Huyu atakuja kukufa kifo yake hata uliwa na mtu. Huyo na Oginga alikuwa anakataza Moi, na Moi alikuwa mbaya zaidi. Raila Odinga atakuja kukufa kifo yake hata kufa kiti kuthuru mtu. Hakuna mtu atawara Odinga. Raila Odinga ni God send, huyo ni Mwenyezi Mungu analipea Kenyans na analipea Africans. Unaona? Wewe uwezi muua. Uwezi frustrate familia yake. Raila ni mtu anapigana genuine. Unaona? So mimi nasema ya kwamba ile kitu mmewekanga nayo watu, leo mfeel hiyo chunga ambayo tumesikia since independent tukafeel to open. Leo msikize, muone vile sisi tunakuanga na uchungu hiyo kila siku. Mkituchekelea, mkidharau Raila na mkidharau supporters wa Raila. Leo mfeel hiyo pain. Na mjue ya kwamba Kenya ni Kenya ya kila mtu, si Kenya ya watu wa fulani na watu fulani si wakavai kukua Kenya. Mimi nimefurahi na nimeenjoy, na William Ruto mimi nimesupport wewe 100 plus 1%.